Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748869733 na 0659869734. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fiziaul Qur'an, kwa maana maarifa ya sayansi ya Qur'an. Na leo tutakwenda kutazama qishrur ruman, kwa maana lile gamba la tunda la komamanga. Tunda la komamanga limetajwa katika aya 3 ndani ya Qur'an. Mmoja katika aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fiha fakihatun wa nakhlun wa rummanun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema humo peponi, kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atatujalia tukaingia peponi, humo peponi fakihatun, kutakuwa na matunda ya kila aina, wa nakhlun, na kuna mitende mizuri kabisa, wa rummanun, na makomamanga. Hapa kuna sala la msingi sana la kujiuliza, Tunaelewana vizuri? Naam. Hivi komamanga sio tunda? Tunda. Kwa nini Mwenyezi Mungu kasema fakihatun wa nakhlun wa rummanun? Kwa nini limetajwa rummanun wakati na lenyewe ni tunda, wakati huo linaingia chini ya fakiha, matunda, na lenyewe ni tunda? Watu wa balagha hapa kuna kitu anasema dhikrul khasi ba'da al-'ammi litambihi ala fadlin khasi. Maana yake inatajwa kitu maalum baada ya kile maalum kutajwa katika jumla. Kwa nini? Litambihi ala fadlin khasi, kwa ajili ya kuwazindua watu wajue umuhimu wa hichi kilichotajwa peke yake. Tunaelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo kibalagha hapa tunajua kwamba fakiha ni matunda mengi, lakini kadhalika ruman ni moja katika hayo matunda mengi. Kwa hiyo imetajwa nini? Khas, imetajwa tunda maalum baada ya kutajwa katika jumla. Kwa nini? Litambihi ala fadlin khasi, kwa ajili ya kuzindua watu wajue ubora wa hilo lilotajwa maalum kabisa katika hali hizo. Tunakwenda sawa? Naam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipotutajia neno rummanun kwa maana na komamanga, hapa pakahitaji watu tuanze na kitu kinachoitwa aslul mas'ala, asili ya kutajwa hili tunda ni nini. Tunakwenda sawa? Kimaarifa tunasema tahtawi alqishratu alkharijiyatu li thamarati rumani ala hamdi alafsi. Kwa maana tahtawi alqishratu alkharijiyya, ili gamba la nje la tunda hili la komamanga imehifadhi lithamarati rumana ala hamdi alafsi, imehifadhi aina ya
ya afsi, kwa maana tannic acid, kwa maana aina ya asidi inayoitwa tannic acid. Lile gamba la komamanga namna ambavyo alivyolijalia Allah subhanahu wa ta'ala, lina vitu ambavyo vinavyoitwa hamdu al-afsi, kwa maana tannic acid. Allah ameiweka katika hilo. Kule tunaona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaitaja rumanu baada ya kuitaja katika mjumuiko wa matunda, wahiya maddatun qabidatun. Lakini kadhalika ukisikia kitu kinachoitwa tannic acid, hiyo ni mada ambayo ina tabia ya kufanyaje, ya kuziwia. Kwa mfano, ina tabia ya kuziwia. Kwa mfano, mtu akiwa anaharisha sana, tunamshauri atafute maganda yale ya komamanga, ayatengeneze vizuri, alafu anywe, ataacha kuharisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake kuna vitu vinavyoitwa hamdul afsi, kwa maana tannic acid. Hii inapelekea kuziwia mtu asiharishe. Tunaiona vizuri eh? Tunafahamiana? Lakini kadhalika lidha, kwa hali hiyo sasa, kwa kuwa ndani ya ganda hili la tunda hili la komamanga lina tannic acid, yustamalu mashuqul qushuri almujaffafati kamudadin jaidin lilishali wazuhar. Kwa hali hiyo sasa hutumiwa hili tunda, kwa maana hutumiwa hili gamba la tunda la komamanga, tena almujaffafa, ambao limekaushwa vizuri, hutumiwa kamudadin jaidin lilishali wazuhar, kwamba ni njia bora kabisa au ni kitu bora sana ambacho kina uwezo mzuri sana wa kukata kuharisha, na hata kwa yule ambaye anayeharisha damu. Mtu akihara damu, basi inatakiwa apate lile ganda la komamanga, kwa sababu lina tannic acid, ni rahisi sana kukata tatizo la kuharisha sana. Iwe mtu anaharisha damu au iwe anaharisha kawaida, lakini hali imekuwa mbaya, basi huyu inatakiwa apate qishratur ruman, kwa maana gamba lile la tunda la komamanga. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Ndio maana Allah akasema fiha fakihatun wa nakhlun wa rummanun. Allah anasema ndani ya pepo kutakuwa na matunda mengi sana, na mitende haitakosa, lakini kadhalika na komamanga limo katika hayo matunda aliyoyataja Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda sawa? Haya, wakamurti linazufi alhadhamia. Lakini kwa hali hiyo sasa pia inatumika vizuri kwa mtu mwenye mvurugano wa tumbo. Tumbo linakoroga sana, linavuruga sana, basi ukitumia lile ganda la komamanga ni mujarabu sana kwa kuondosha ule mvurugano wa tumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Yaliyotajwa ndani ya Qur'ani yana nataiji. Sasa ukija wewe ukasema biolojia hiyo haipo katika dini, wewe utakuwa ni mtu wa maajabu na unachekesha, na dunia nzima inaona katika jahil murakkabu inawezekana wewe ukawa namba moja. Sasa haya ni mambo jinsi yalivyo eh? Kama yustamalu almughli alqushuri lihadha algharadi, kama jinsi ambavyo linavyotumika lile ganda la tunda la komamanga kwa ajili ya watu wenye tatizo la kuharisha, basi wayufidu katari lididan, lakini vile vile ni muhimu sana kwa ajili ya kuua minyoo, khasatan hasa dudatul wahida. Kuna aina ya mnyoo anaitwa Tania saginata au Tania saginata. Huyo ni aina ya mnyoo hatari sana. Huyu akimpata mwanadamu, kwanza anakuwa anachoka sana mwili, lakini kadhalika anakuwa na maumivu ya tumbo ya hapa na pale. Lakini kuna baadhi ya nyakati huyu mtu anaweza kujikuta
anakuwa pia hata upumuaji wake unakuwa watabu kwa sababu ya tania saginata. Ni aina ya mnyoo au mdudu hatari anakaa katika tumbo la chakula. Sasa lau kama mtu atapata fursa ya kutumia lile ganda la komamanga, basi hii kadhalika ina uwezo wa kumuua na kumkimbiza kabisa tania saginata au adudatul wahida, ambaye pia ana uwezo wa kuleta madhara. Tena huyu tania saginata ni hatari sana. Kuna wakati anaweza kupelekea hata upofu wa macho. Yani mtu akiwa nao anaweza kupanda kuja, ingawa ni aghlabu sana, yani ni mara chache mno kutokea hivyo, lakini huwa anaweza kupelekea hata upofu wa macho, mtu akapofoka na akawa pia kumbukumbu zinakuja na kuondoka. Tania saginata ni aina ya dudatul wahida, sawa. Kwa hiyo ili qishratu arruman, kwa maana ili gamba la komamanga lina kazi nzuri kabisa kwa ajili ya huyu mwanadamu. Kwa nini inafanya hivyo? Liihtiwaihi ala maddati beletrin, kwa sababu ya ili ganda la tunda la komamanga Mwenyezi Mungu amelijalia lina mada inaitwa peletrini. Hii peletrini ni muhimu sana sana sana, kwa kisha inaua dudatul wahida, tania saginata na baadhi ya minyoo na vijidudu hatari katika mwili wa mwanadamu. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Mkusu tuko sawa? Ndio mambo jinsi yanakwenda. Kwa hiyo kwa kuwa kuna peletrini ndani yake, basi tania saginata na wenzake wanauawa au wanafukuzwa katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu anabaki kuwa salama. Allah anasema fiha fakihatun wa nakhlun wa rummanun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema peponi katika matunda mtakayopata komamanga nalo lipo, ili mambo yawe mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa hebu tazama, hili ni komamanga la hapa duniani ndio lina uwezo wa kuyafanya mazuri haya. Leo sisi hatujui, yani tunajisomea Qur'ani kaannana natarannamu, kama vile tunaimba tu. Tena kwa sauti nzuri, fiha fakihatun wa nakhlun wa rumman, fiha fakihatun wa nakhlun wa rumman. Sauti tamu kabisa, unasikia sauti ile mpaka unapata ladha. Haya, umefanya tafiti zipi katika hiyo rumani? Huna, na wala hautarajii kufanya tafiti, na ikitokea mtu kafanya tafiti, wewe ndo wa kwanza kuja kupinga. Hamna kitu hapa. Wewe sema hujui. Kwani ukisema hujui kuna shida gani? Si ndo sawa jinsi ilivyo jawala. Hakuna mtu anajua yote. Na wala hata mtu usidanganywe na watu. Eti akakwambia mtu anajua yote, muongo huyo. Hakuna anachojua. Atakuwa anajua kitu fulani na vitu fulani atakuwa hajui. Arifta shay'a wa ghabat anka ashiya. Unaweza ukajua kitu fulani na vitu vingine vingi vikakupita. Ndio kanuni ya mambo jinsi ilivyo. Sasa vile vilivyokupita usivitie kasoro. Tafuta maalumati katika hivyo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kuna peletrini. Qushuru thimari rumani tazij, lile gamba la tunda la komamanga lililo freshi kabisa, ambalo bado bichi, sawa, au ilmujaffafi, au lile ambalo lililo kaushwa, wa asali nahli naqi, na asali halisi ya nyuki. Kwa maana ukichukua lile gamba la tunda la komamanga, imma ukalikausha au likawa vile vile bichi, ukachanganya na asali halisi ya nyuki. Tuelewane vizuri, kuna asali ya watu, maana siku hizi watu nao wanazalisha asali. Hatukusudii hiyo, tunakusudia asali halisi ya nani? Ya nyuki. Tunakwenda sawa? Sasa hivi kichukuliwa vizuri, vinasaidia nini? Twende sambamba sasa hapa ili tuone matokeo bora na mambo yaliyo mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ujivunie kuwa na Qur'ani bwana. Qur'ani ishamaliza kila kitu kwenye sekta ya afya, ishamaliza. Ukiwa wewe ni mgonjwa, Qur'ani ishakwambia tumia kadha kadha kadha. Lakini inakwambiaje? Inakwambia kwa lugha za kitaaluma. Hizi ndio lugha za kitaaluma. Fiha fakihatun
wa nakhlun wa rummanun. Hiyo ndio lugha ya kitaaluma. Lugha ya kitaaluma huwa haiji wazi hivi, haiji hivyo mzee. Lugha ya kitaaluma inakuja fumbo, alafu inataka wewe sasa ufanye kazi ya kuchambua lile fumbo. Ndio mambo jinsi yalivyo katika mazingira kama haya. Hiyo ndio Qur'an nakwambia, ukiumwa tazama Qur'an, utapona tu, utapata matibabu yako katika Qur'an. Tunakwenda sawa? Qishru, hili gamba la tunda la komamanga, tahtawi ala mawaddin afsa, imekusanya aina hizi mawaddi afsa, aina ya asidi ambayo tunaita tannins. Hizi asidi ambazo binisba kwa asilimia ngapi? Asilimia 20 mpaka asilimia 25. Yani lile tunda la komamanga, gamba lile la komamanga moja tu limehifadhi takriban, ndani yake kuna hizi mawaddu naafsiyan, hizi tannins, kwa maana asidi za tannic hizi zimehifadhiwa takriban kwa asilimia 20 mpaka asilimia 25. Tunakwenda sawa? Na wa huwa ibara, na unaposema kwa maana tannins ni ibara ambayo inasema galtannins. Galtannins hizi ni aina ya ibara, walladhi yustamalu, ambao hutumika au inakusanya, yashmulu, walladhi yashmulu, ambayo imekusanya nini? Imekusanya hizi asidi zifuatazo. Zimekusanywa ndani ya nini? Ya lile gamba moja la komamanga, limehifadhi hizi asidi namna zilivyo, kwa lengo la kufanyaje? La kumnasua huyu mwanadamu kutokana na madhara ya aina kadha wa kadha. Allah anasema ndani ya Qur'an, fiha fakihatun wa nakhlun wa rummanun. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Hizi ndio asidi ambazo zipo ndani yake. Lakini waqad wujida, imepatikana, imejulikana, imetambulika, anna istikhdama mashuqi qashri athamara, ya kwamba kutumia yale ule unga uliotokana na maganda yale ya komamanga, idha muzijat ma'al asali, yanapochanganywa pamoja na nini? Asali gani? Annaqi, iliyo halisi, yu'ti nataijun ijabiyya dhidi qurhati almaida, hiyo inakuwa ni nzuri sana katika kutibia vidonda vya tumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ukichukua ganda la komamanga ukali blendi vizuri, bichi au lilokaushwa, kisha baada ya hapo ukachanganya na asali vizuri kabisa, basi hii ni muhimu sana katika kutibia maradhi ya vidonda vya tumbo. Tunaelewana vizuri eh? Naam. Vidonda vya tumbo vinapata kuondoka biidhnillah. Wa qad jurribat hadhihi alwasifa, taratibu hizi za kusanya nini? Ganda la komamanga likachanganywa na asali, vimefanyiwa test na majaribio sana, mara nyingi sana, ala adadin kabirin min almarda, vimefanyiwa majaribio kwa idadi kubwa sana ya wagonjwa. Idadi ya wagonjwa wengi sana wamefanyiwa majaribio kupitia katika utaratibu huu. Wa a'tat nataijun jayyida, na ikapatikana natija ilokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kaa tu, kuna watu wanakuambia kaa usijitibu, usiende kwa wale washirikina, usijitibu, wewe ufe tu, upate madhara ufe. Huo ni wenda wazimu, ni akili ndogo kupita kiasi. Huyo anayekuambia hivyo akiumwa, unamuona hospitalini na tauhidi anazo na Qur'ani nzima kahifadhi kifuani, lakini akiumwa unamkuta hospitali. Na wewe uko huku tena, anakutolea na aya wakati huo na hadithi zinatoka. Uko hospitalini sawa. Sisi kuna watu bado wana hatari sana. Yaani hasadi ni kitu kibaya sana. Kwa kuwa yeye hajui tiba, basi anataka kuharamisha tiba kwa watu wengine wote. Tena bahati mbaya sasa hivi tunapata viela, ndio kabisa hasadi mtu inamkaa.
Kwa nini wapate hela wale? Sasa nawe jifunze utibu, utapata mzee. Shida nini? Nyie msione zile kelele mitandaoni shekhe. Wale washirikina, wale sio nani, ni hasadi tu, kwa sababu anaona tunapata maproso. Mzigo tunapata. Au sio mzee? Kwa hiyo zile hela ndio zinazowauma. Sio ati yale tunayofanya tu kwamba hayakubaliki. Wanajua kabisa kwamba tunayofanya yanakubalika na yako safi. Bali tu sasa wakiona wanapata hela ndio, kwa nini wapate? Kwa nini? Hasadi zitawaua watu hawa. Hii ni tatizo kubwa ndugu zanguni. Kwa hiyo Qur'ani imeshatueleza kila kitu, sawa? Waqad jurribat hadhihi alwasifa, yani utaratibu wa kuchukua maganda yale ya komamanga, ima yawe mabichi au yawe yamekaushwa, yachanganywe na asali ya nyuki, sio ile asali ya sukari gulu. Maana sukari gulu siku hizi inatengenezwa asali na wanatengeneza watu, sio nyuki tena. Hii ni hatari. Na lazima uwe na maarifa. Nataka nikupe maarifa madogo tu. Ukienda kununua asali, ili iwe asali kweli, chukua mjiti wa kibiriti. Ukishachukua ule mjiti wa kibiriti, ingiza mle katika ile asali, pap. Ukishaingiza ule mjiti alafu utoe, chukua kibiriti, washa, pap. Ikiwaka hiyo ni asali kweli. Lakini ukiweka mle, pap, alafu ukatoa ukiwasha, super glue nani ile inaitwa nini? Sukari gulu hiyo. Sio asali hiyo mzee. Tena watu walipokuwa na hatari hawa, wanaua na nyuki wenyewe alafu wanaweka mle. Kama vile kweli nyuki wale wametengeneza ile. Sasa dunia ina hatari. Unakuta chupa lile lina asali lakini huku juu kuna nyuki wawili watatu. Shtuka, hamna, yani huo ni uongo dhahiri. Sasa wale nyuki pale wamepata nini wakati wao walichukua asali? Kwamba hukuwaona. Ndio Uliwaonaje? Mbona wako pale ndani ya asali? Unatuhakikishia kwamba waliotengeneza ndio hao walokufa hapa? Wanaacheni haya mambo haya. Sasa kuna watu wako hivyo, wanazo asali wao, wanatengeneza asali, wanakusanya mali ghafi, wanatengeneza asali. Ili hatari. Lakini nyuki, si tunakusudia asali ya nyuki. Kwa hiyo yani imefanywa majaribio ala adadin kabirin min almarda, kwa idadi kubwa kabisa ya wagonjwa. Wa atat nataijun jayida, na wakapata natija nzuri wagonjwa, kwa maana wamepona wale wagonjwa wenye maradhi ya vidonda vya tumbo. Watukhadhu qabla alwajabati alghidhaiya, lakini kadhalika utumiwa kabla ya mtu hajala. Yani huu taratibu unatumika kabla mtu hajala, ndio anatumia bihawali rubu'i saa, kwa kiasi cha dakika 15, robo saa. Sawa, ndio unakaa ni kabla hujala unatumia kwanza utaratibu huu, alafu unakaa dakika 15, ndipo unaweza ukala sasa na kuendelea na mambo mengine. Sawa? Lakini hutumika kiwango gani? Mil'aqatun kabira, kijiko kikubwa. Yani ushachukua maganda ya komamanga, ukaya blendi au ukayasaga ukapata unga wake au juisi yake. Nategemea, akiwa mabichi yanapatikana juisi, yakiwa makavu unapatikana unga wake. Ukachanganya na asali vizuri, kisha utatumia mil'aqatun kabira, kijiko kikubwa kile cha chakula. Sawa, kabla ya robo saa kuelekea katika chakula chako. Sawa. Wayajibu adamul istimrar, lakini kadhalika hapa kuna alif na re, nimesahau hapo kuandika. Wayajibu, na ni wajibu adamul istimrar, mtu usiendelee kutumia fi tanawul hadha alilaji, katika matibabu haya, baada shifa, baada ya kupona. Yani ushapona sasa, usiendelee tena kutumia. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu kuna mtu mwingine kapona anasema hii bana nafanya kama kajuisi kangu hivi, nitakuwa na kunywa kinga. Haitakiwi hiyo. Ukishapona acha, kwa sababu kanuni ukiendelea itakwenda kuanzisha kitu kingine. Ndivyo mambo yanavyokuwa katika utaratibu huo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo arruman, qishratu ruman au qishru rumani, kwa maana ganda hili la komamanga lina faida nyingi, na tutakuja kuziona katika baadhi ya darasa zijazo. Sababu hapa tunaanza qishra,
tutakuja zile punje zenyewe za komamanga, alafu ndani ya komamanga mle kuna vyumba vile. Ushalitazama vizuri komamanga? Lina vyumba. Katika vile vyumba kuna kadubwasha kanapita katikati kama kajikaratasi hivi. Sasa kale pia tutakasoma hapa, alafu uone kwa nini Mungu alitaja rumani peke yake katika mjumuiko wa matunda. Kuna maana kubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo, basi ofisini kwetu dawa maalum kabisa ipo, ishaandaliwa, ni kwa ajili ya wewe kwenda kutumia tu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Na wewe ambaye tumbo linauma sana, linakoroga sana, lakini kadhalika watania saginata ndio wamejazana katika mwili wako, ofisini kwetu hapa zinapatikana dawa maalum kabisa ambazo tayari zimeandaliwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwasiliana nasi kisha Mwenyezi Mungu akajalia kila la kheri, lakini huu ndio utaratibu wa kuandaa wewe mwenyewe pale ambapo unapoweza. Ukishindwa basi inshallah kwetu zipo zilizoandaliwa rasmi kwa ajili ya matumizi tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748869733 na 0659869734. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.